Niliathiriwa na mnyama anaitwa mkunga kidole ndiko hiki. Na hatuna matibabu yote kwa kaunti nimepatia. Mimi mwenyewe ndio nimesaidia. Sina mimi. Watuangazie ni matatizo kama haya. Ni matatizo ambayo yanasababishwa na wanyama wao. Kwa sababu kesho wakinipata baharini niko na mnyama mwingine ninamdhulumu, hawataniachilia. Kwa hivyo wao waangazie pia usalama wetu. Sisi ni viumbe kama wale viumbe wengine wanaopiga kura, tunaulipa ushuru kama kawaida. Sisi si watu ambao tumekaa tu hivi tunangojea ati mambo yajilete. Tunalipa kila kitu, tuna watoto tunasomesha shule, tuna mambo mengine mengi tunayofanya. Serikali iangazie masala ya mvuvi kuumia kwake. Huyu ndiye ndugu yetu ambaye ni wa kutoka eneo la Kiwaiu na ameweza kudungwa na mnyama ambaye tunamuita Yeda. Na tayari hivi amekuwa ana miezi mitatu huko ndani ya nyumba na huko akiendelea na matibabu kama haya. Tuasikitika sana kuona shirika la KWS badala kumzingatia hali ya mvuvi kuweza kumlipa ridhaa kama kwa swala kama haya bado halijazingatiwa kikamilifu katika eneo letu la kaunti ya Lamu. Kuna wengine wamepungwa na Yeda, kuna wengine wamepigwa na shepakuti, miguu imekatwa kabisa, kuna wengine wamekufa. Hii bahari na kila vituko, lakini shirika la KWS linazingatia tu jambo la kwanza la pili, reserve. What is reserve? Reserve kwanza ni ya wananchi. Nini mumekuja kulinda? Nini si mali yenu? Nitegemea ni watu wako katika maofisi ya wabunge, ni watu ni polisi, ni watu ma revenue, ni watu kwa kamishina wako, sijui nani hapa Lamu wako. Ukiangalia wa BMU. Tunaomba serikali kama inaweza kutuangazia madhara tunayopata sisi wavuvi madhara. Almost mvuvi wote, he is in danger. Mtu akiwa ataamini haamini, wenzetu wamepoteza maisha juzi hapa. Mvuvi hana kitu ambacho kinaitwa sure, uhakika. Mvuvi anaweza kwenda baharini asirudi nyumbani. Very good. Mvuvi anaweza kwenda baharini akarudi mgonjwa. Mvuvi anaweza kwenda baharini mzima akaja mipande. Mpapa pengine amechukua sehemu zingine za chini ama mkono umekatika. So mvuvi ni mtu wa kuangaziwa sana, lakini sasa utakuta shirika eti la fisheries. Ni jina tu liko fisheries. Mambo yanafanyika kwenye Ministry of Agriculture, wavuvi watu wakulima ndio wanaangaliwa, simba siku sasile nini, sijui nyanti sikule nini. Sisi ambao tuko hatarini pale, sisi ndio tunafaa tuangaziwe zaidi. Serikali iangazie mvuvi usalama wake, anaenda vipi baharini na anarudi vipi.